Assalamu alaikum, karibu na Pishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya chicken burger ambayo ni crispy na ni tamu sana. I hope utajaribu kutengeneza. Kama utapenda hii recipe, basi usahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Kama wewe ni mpya, subscribe, bonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye bakuli yako utaweka maziwa ya baridi kikombe kimoja na nusu. Nimeweka vinegar ama siki kijiko kimoja kikubwa, kitunguu maji ya unga, kitunguu thomu ya unga, paprika. Tawachia measurement ya ingredients zote chini kwenye description box chini ya video na pia kwenye comment ya kwanza utaona. Utaendelea kuweka spices zako. Nimeweka pilipili manga, chicken masala, manjano, curry powder na chumvi na ninachanganya vizuri. Niko na kuku boneless breast, nimeosha vizuri na nimekatakata vipande kama hivi mnavyoona kwenye video. Nitaweka kwenye ziplock bag, lakini sio lazima, waweza tu ukatumia bakuli. Utaweka ule mchanganyiko uliotengeneza ama marinade yako, kisha utafunga, utachanganya vizuri ili marinade ifike kwa kuku vizuri, kisha utaweka kwenye fridge kama saa moja ama usiku mzima. Sasa tutatengeneza coleslaw yetu. Nimeweka cabbage, carrot na kitunguu maji. Hapa ninatengeneza sauce ya coleslaw. Naweka mayonnaise, nimeweka vijiko vitatu, yogurt vijiko viwili, siki kijiko kimoja kikubwa, mustard kijiko kimoja kidogo kidogo tu kama unavyoona, chumvi nusu kijiko na sukari nusu kijiko na pilipili manga kidogo. Utachanganya vizuri na sauce yako itakuwa tayari. Chukua vegetables zako uliziweka kwenye bakuli, changanya na sauce uliotengeneza, kisha baada ya kuchanganya vizuri utaweka kwenye fridge mpaka time ya kutumia. Kwenye bakuli nyingine sasa ninatengeneza sauce yetu ya burger. Nimeweka mayonnaise kiasi kama nusu kikombe, nitaweka na ketchup, alafu ninaweka mustard kidogo, juice ya pickles vijiko viwili, chumvi, pilipili manga. Changanya vizuri na sauce yako itakuwa tayari. Utaifunika pia na utaiweka kwenye fridge. Sasa ninatengeneza ile coating yetu ya kuku. Naweka unga vikombe viwili na nusu, nusu kikombe cornstarch ama corn flour. Alafu naweka spices zile zile nilizoweka kwenye kuku, lakini hapa siweki paprika. Nimeweka pilipili manga, turmeric, nimeweka onion powder, garlic powder, chicken masala na curry powder. Ingredients zote kama nilivyowaambia, mahitaji yote nitawaachia chini kwenye description box. Nimechanganya vizuri. Sasa nimechukua kuku, nitaweka kwenye unga mwanzo, alafu ninaweka kwenye maji ya baridi. Maji yangu ni baridi sana, nimeweka paka barafu ndani yake. Alafu nitairegesha tena kwenye unga na nitaikot vizuri. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize zote. Ukishamaliza utaanza kuzikaanga. Weka kwenye mafuta yako ya moto na hakikisha kuwa moto wako ni wa medium ili kuku yako iweze kuiva vizuri kwa ndani na pia ipate rangi nzuri kwa nje na zikuwe crispy. Na sasa iko tayari kama mnavyoona, natoa kwenye mafuta. Taendelea hivyo hivyo mpaka nimalize zote zilizobakia. Chukua bun zako kama mnavyoona, mimi zangu nimezitoast kidogo, alafu ninapaka ile sauce tuliotengeneza, kisha ninaweka coleslaw, alafu ninaweka kuku. Hizi buns nimezitengeneza nyumbani. Kama mnataka recipe yake andika kwenye comments, nitawaletea. Kisha ninaweka pickles na sasa iko tayari kuserve. Kama mnavyoona ina muonekano mzuri. I hope mmependa recipe na mtajaribu. Kama umependa, like video, comment na share na wenzako. Bye.